na uno tatosho poke wacha na uno I'm Chris chia taka mishile yangu kwanza nani mwenye nikwambia hapa kuna kikao aliniambia mama ndo maana ukakuya amshile wachimbele chiwa wende kwenu I'm Chris avi ulo alivanga kwa mshile ubo kwa mshile watu mkanya mipaka wende kwenu umekuwa madui kama simba na yanga lazima tuwe vivyo wewe ni kisambana mishile sasa